Umoja wa wauza mbao Makambako Timber Traders Cooperative Society umefanya uzinduzi wa kihistoria wa vikombe, kalenda na vitabu vya kihistoria vya umoja huo katika tukio hilo maalum la kufunga mwaka 2025. Ni miaka 17 sasa hivi tangu ushirika huu umeanza. Ni miaka 17. Tunaona tuanzishe kitu kwa mara ya kwanza, ikiwa ni pamoja na kualika waasisi na kukutana kwa pamoja, tushare mawazo na nyinyi, lakini tupate chakula cha pamoja kwa maana ya kuaga mwaka. Sambamba na hiyo, tukaona tuanzishe kalenda ya mwaka 2026. Kwa hiyo tumetengeneza kalenda ya mwaka 2026 ambayo ni kitu cha kuzinduliwa, lakini pia tumetengeneza na kikombe. Hiyo kalenda kila mwanachama atapata, lakini pia kuna vikombe maalum vyenye logo ya Makambako Timber. Lengo kubwa tumefanya hivyo, kila mwanachama achukue ikawe barua hata kwa watu wengine, kwa sababu kama nilivyosema, mimi nilikuja kama kijana wa kupatia na kufuta, lakini mwisho wa siku leo nimekuwa mwenyekiti wa ushirika huu. Kwa hiyo tunaamini hata tukitoa hizo vikombe na hizo kalenda, kwa wale wengine walioko nyumbani wanaweza kupata nao kuvutiwa kuja kuingia na kuingia kuja kuwa viongozi zao wakubwa kutoka mbele kabisa. Tukio hilo limewakutanisha waasisi wa umoja huo, viongozi pamoja na wanachama, likilenga kuthamini mchango wao katika kuujenga na kuukuza ushirikiano huo kwa miaka mingi. Katika hafla hiyo, zawadi mbalimbali zilitolewa kwa waasisi na wanachama kama ishara ya shukrani na heshima, huku pia kukiwa kuna chakula cha pamoja. Aidha, waasisi na wanachama walipata fursa ya kugawiwa vikombe, kalenda, vitabu vya historia ya umoja huo pamoja na bahasha zenye kiasi cha shilingi 100,000 kwa waasisi na wanachama kama sehemu ya kuthamini mchango wao. Mwenyekiti ametambulisha kwamba ni kamati ya fedha ya kudumu. Evans anajua shughuli yake. Lakini kwa ajili ya kuuliza Kwa upande wake, mwenyekiti mstaafu wa umoja huo alikabidhiwa kikombe maalum kinachobadilika rangi pindi kinapowekwa chai au maji ya moto, kikionyesha nembo ya ushirika sambamba na tuzo maalum ya heshima. Nadhani
nadhani mabadiliko yameshaanza kama mnavyoona, na logo ama saini yetu imeanza kuonekana. Nyanyua kabisa mwenyekiti. Nyanyua tu juu. Nashika vizuri na hiyo nani. Teknolojia hii. Kalenda. Hizi kalenda ni sehemu ya plan. Tukiweka ndani watu wakiona wanaona kwamba kwa hiyo niliomba tuzizindue pia. Kwa hiyo nakabidhiwa mwenyekiti akampatia mwenyekiti mstaafu ili aifungue ishara ya uzinduzi wa kalenda hii. Imeandikwa jina la mwenyekiti wetu mwanzilishi Ajibu Tewele, mwenyekiti mwanzilishi wa ushirika. Mwenyekiti, kwa kazi uliyoifanya na kuanzisha ushirika wetu, sisi tunakupa tuzo maalum. Tuzo hii ni maalum kwa ajili ya wewe kwa sababu unaanzisha ushirika, lakini kisha mpaka tulipokuta sisi. Kwa sisi tunakushukuru sana ya heshima yetu kwako kwamba tulichokifanya na kuanzisha. Kwa hiyo ipokee kwa moyo mmoja na kwamba tuko pamoja na sisi. Tunahitaji sana mawazo yako kisha shirika letu lifike mbali. Kuna kibonge hiki. Msije mkashaka ubunifu tena nimempeleka Mafinga. Jamani, ili tufanye vitu vizuri is special, vitu special. Na kaambia mwandaji hebu niete kikombe. Maana mimi nikajifanya mjanja kidogo. Akizungumza na Makambako Timba TV, mwenyekiti mstaafu Ajibu Tewele alisema tuzo hiyo ataithamini kwa dhati, akieleza kuwa ni tuzo ya kwanza kuipata katika maisha yake na anaamini ni mwanzo wa kupokea tuzo nyingine zaidi kutokana na mchango wake katika jamii. Moja na hatimaye wamenipa tuzo. Kwa kweli kwa tuzo nashukuru sana. Maana naamini wameona mchango wangu. Niliwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Ndio fika mahali leo wameona kwamba nastahili kupewa tuzo. Kwa tuzo kwa kweli nashukuru. Sikutegemea kupata tuzo kama hiyo. Kwa kweli nashukuru sana kwa hilo. Kwenye maisha yako ushapata tuzo yoyote? Hapana, kwa kweli sijaipata. Hii ni tuzo ya kwanza. Ni ya kwanza. Wewe ina ukubwa kwenye maisha yako? Kwa kweli ina ukubwa sana na ninaamini inawezekana ndio milango ya tuzo sasa kuingia. Vijana wangu wamefungua milango, huenda nikaendelea kupata tuzo zingine huko na kuenda. Kwa wakati ule tulikuwa na mtizamo huo. Sijua kwa sasa mna mtizamo gani. Nitaka kusema kwamba mnaweza kusaizi mwende kibiashara zaidi. Mnaweza mkanunua hata special hii, hata 2-3 zikawa zinafanya nini? Zinaendelea kuingiza nini? Mapato. Kwa ndani ya kuingiza mapato mkipata shida, Bwana Lihomero ana shida kwao Makete. Tayari mnajaza mafuta, gari yenu leo haikodishwi, leo ina msafara, mnaingia watu 20 mliotoana, mnaenda mnakuwa na usafiri wenu. Ikirudi hapa inaendelea kuzalisha nini? Fedha ndani ya ushirika. Hiyo ndio tunawauzia kama hivyo. Kama mtafika mahala mko juu zaidi, hata mkiwa na semi 2-3, mkao mnakodisha hapa kikubwa. Hao wana uzoefu sana kwenye kwa yao injilisi, wana gari zaidi ya hii ngapi? Wanajua management namna ya usimamizi miradi kama ile. Mnakuwa na timu ya usimamizi. Kwa inaendelea kuingiza nini? Kipato, licha ya mnakopeshana, si mnafanya nini, mnaingiza zile riba na nini, bado na vitendea kazi navyo vinashambulia kuinua nini? Ushirika. Natoa tu wazo, vipo vitu vingi, nimetolea tu mfano vitu kama hivyo Inawezekana mna mpango mingi zaidi hata kuliko hii ambayo inaizungumza mimi sasa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawashukuru sana.
na kwa namna moja nyingine nirudie tena kusema nawashukuru sana. Hatukujua kwamba kuna zawadi. Juzi anavyonipigia katibu simu, kwanza namba yake nilikuwa nimepoteza. Akasema bwana, unajua unaongea nani? Sauti inanipa shida kama namtambua. Baadaye akasema bwana, unajua unaongea nikamwambia bwana mwenzio namba nilipoteza. Sasa bwana Kilagwa, nilishtuka kwanza hata kushtuka kwamba kuna nini? Kuna nini? Kwao kuna mahala labda miradi tu anzishaga huko inananiwa wanahitaji mashahidi nini? Kama ndio fikiri mwenzangu mmoja kitu. Kwa sababu kuna vitu ambavyo tunavitambua huko nyuma itakuwa tukatolea nini? Hatukujua kwamba mmetuandalia vitu vikubwa kama hivi zangu. Yaani tunawashukuru mno. Tunawashukuru sana, mmetuheshimisha, mmetambua na sisi uwepo wetu kwamba tupo na tuliaga kwamba bwana si wenzenu tunaondoka, lakini siku tukitaka kurudi tunaomba mfanye nini? Mtupokee jamani, si ndivyo mwenyekiti? Sahihi kabisa. Nawashukuru sana kwa kweli, sisi ni wanasiasa. Naweza katua juu afu maneno hayaishi. Mimi nishukuru kwamba nawashukuru sana, muendelee na umoja huu na niwatakie kila la heri, hasa mwenyekiti umefiti kwenye nafasi yako. Kwa sababu wakati ule naamini kabisa mpaka leo bado upo unafaa. Uendelee kuimarika kweli, kipindi kwa kijana mdogo leo hii umezidi hata na mzengangula. Umefiti mtano tena. Niwashukuru sana hata waasisi tulioanza nao. Kina Kilagwa, kina Manuongwa, kina Sigala, Limijo Sigala Shimijangu. Hicho sisi huko tulishapumzika siku nyingi kudani. Nasema kasa kama kuna maswali inatakiwa tujibie, namba unitaarifu ili tukipange. Akasema hapana. Kwa mpaka leo ameendelea kuita nikana basi ni hezi jambo la heri. Labda tunakuja kudhihakiwa. Lakini Mungu awabariki kutufikiria na sisi mahala ambapo hatukutoa hata jasho, ametupa. Mungu awabariki. Kingine mimi naomba ni kwamba hivi panapokuwa na shida naomba hata siwezenu kututaarifu, kwa sababu leo inasikia kwamba mzee Machumu alishatuacha. Naomba muwe mnatutaarifu ingalao tutashirikiana. Leo tunashirikiana kwa kula, hata penye shida tushirikiane. Kwa kweli sina neno zuri la kusema asante. Kwanza nimefurahi kwanza kukuheshimu. Yaani mwenyekiti, kwa kweli tunashukuru sana. Mimi nilipopigiwa simu na katibu jana, kwanza namba yake ni kwa simu. Anajaribu kuongea nikasema sauti kama anaipata lakini sikupati vizuri. Cheka kwanza. Alipocheka nikasema wewe ni fulani. Kwa kweli nikajua hapa kuna jambo. Kama sio kwenye msitu kule ile ndio tunaloitiwa. Lakini akasema hapana, kuna moja mbili tatu. Kwa kweli nilishukuru sana. Kiufupi napenda kuwashukuru wana kamati ya umoja wa Timberland. Mimi hapa nimeongoza ukamu wa mwenyekiti miaka 6 nikiwa na baba yangu hapa hadi. Kwa kweli tuliendesha kichama vizuri, patabu na raha. Kama anavyosema mwenye katibu wenu, ndicho alikuwa mhasibu wenu. Huku kulikuwa na vurumai. Kwa hiyo tunafunga mlango, kazi kuiendelea tunafungua mlango. Ila chama kiende. Kwa kweli mwenyekiti wetu mstaafu alifanya kazi kubwa sana. Sana. Kwa kweli nawashukuru sana, sina mengi ya kuongea. Mimi hapa nilikuwa naitwa Faustina Sanga, kwa jina maarufu kwa sasa naitwa Mama Reni Hardware. Karibuni sana na shida hapo stendi mpya opposite na barabara ya Bajiaji. Karibu sana, rangi bati nondo mnapata. Karibuni sana. Kila nikitamani naomba kurudi. Hapa ni kwangu, hapa panaitwa mtakuja. Asanteni sana. Kwa upande wa mwenyekiti wa umoja huo kwa sasa, Emmanuel Kifanga amewashukuru waasisi hao kwa kumtengeneza na kumkuza mpaka hapa alipofika sasa. Sisi leo tumefurahi sana kuwa pamoja na nyinyi, na kiukweli yale yote mliotoa ushauri tutazingatia na wengine kuyafanyia kazi ili tuungane pamoja. Na kwa sababu tumesema tukipata tatizo basi tunashirikisha, pia tutawashirikisha. Lakini ikiwapendeza basi karibuni sana, ushirika bado upo na unawahitaji sana. Mwenyekiti wakati nikabidhi ushirika ilikuwa milioni 6. Na F6 saizi ni milioni 6 na F6. Lakini ukiona mpaka milioni 6 kama vile ilipokuwa upande wako 600,000 na F6, maana yake thamani ya ushirika ilikuwa inaendana na
na $600,000 na $600,000. Ukiona sasa hivi milioni 6, maana yake thamani yake inaendana na hii kuanzia rasilimali na kila kitu. Kwa hiyo usione kama ni kubwa sana, hata ya ndani huko utaona kwamba hata hivyo tumeweka ndogo.